Mathayo Mtakatifu sura ya 23. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuatwika watu mabegani mwao, wasitaki wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja na nyinyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanam mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile ghadhabu au lile hekalu liitakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake, naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake, naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake, naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, tungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake. Lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.